I'm proud. I'm happy to be in front of you guys. This crowd is so big. Mbaka tuchukue selfie bwana. The biggest selfie in Eldoret. Tuko ready? Tupiga selfie. Mko ready? Tupiga selfie. 1, 2, 3. Safi. Meskia, my name is Baraza Mwabe. I'm a Barry. I run a brand called Mwanaume ni Effort. Mwanaume ni Effort ilianza ki jokes 2012. Mimi nilikuwa nimekaa na marafiki yangu, tunaingilia best yetu mwingine. Ameingiza friend zone sijui na msichana mgani. Eh, kaambia Mwanaume ni Effort. One thing led to another. We made a t-shirt, ki jokes too. Next thing I know, I'm in the t-shirt business. Next thing I know, somebody saying, "Do you make hoodies too?" Ah, I never knew how to make hoodies. I asked somebody. Next thing we have a line of hoodies. So we've been selling clothes last 3 years. Last year, brand imekuwa kubwa, tumeingia into events, into event management. In a year or time, we'll be doing events of this nature. So all I can tell you guys is when you're looking for a balance, just start. Anza tu. Mtu asikwambie there's a perfect time to start a business, there's the right time, the right circumstances. You just have to start. Susan Tlongene, unafanya watches, you just start. So that's all I'm able to tell you guys, that in anything that you're doing, ata kama unasema, oh, mi nangoja the right time, oh, nangoja capital, you just have to be able to start. Labda, uwezi anza kubwa kama wase wengine, lakini, you can be able to just put your mind into something useme, mi nitaanza tu. Sina do, sina nini, sina exact plan, sijui itaivaje exactly. But just start. Starting is the hardest part. Anything else nasema about what are the challenges? By the way, wasa wangapi wanataka kudu biz hapa? Say aye. Wasa wangapi wanataka kudu biz? Kudu biz, the challenges that come with biz. Yondo utamu ya biz. Whether we like it or not, the uncertainty, ila ujuki jita happen next, yondo utamu. But where's your gopa? Wanze tu. Whatever you have, kama nimekuwa hapa LD, naangalia tembea around, naona maboda boda mob, unajiuliza hizi maboda boda spares unatoa wapi? Hiyo ni idea. Unaanza, the only way ni ku start. Enda msana uza spares, mimi naweza anza kuuza spares aje. Chukua bus, enda Nairobi, wasana uza spares. Wewe mimi naweza letaje spares Eldoret. Agriculture, agribiz. Watu wako agribiz, mimi pia mimi niko agribiz. You just start. Mimi niliuliza tu mtu, how do I get this? Oh, seeds. Oh, enda pale. Oh, greenhouse ndogo. Unaanza tu mali. So, leo sita kuongea mob, sasa umechoka, weather pay kai the best kikam. But Kenya ni zambia tu nyu watu ni the hardest part ni kuanza tu. Hakuna time right. Hakuna situation perfect. Hakuna biz perfect. Ile idea uko nayo usiogope. Na ukifail, unajaribu ingine tena. You try and try. Mara mob si entrepreneurs tu kuambia all our glory stories, but the reality ni failures zetu ni most. By the time hata ukiona Bob Colley mosi wa Safaricom, ujui ile jani ameenda. Pale alikuwa KYM, akibeba watu vitu, akigo on the rise. So all I can tell you guys ni wakati mtafanya kitu yako, mtasikwambie kitu usiogope. Alafu ile company una keep. Kuna wala sakuambia, hiyo haiwezi, hiyo haiwezi. No, avoid that company. And sometimes maybe they have a point, but surround yourselves with people who atakuambia, enye, hiyo idea ni kali. Fuatilia. Everything you do, follow through. Kwanza ndo the hardest part. Ukishaanza, what you'll meet along the way, you'll find a way of how to work it out. And those questions that you were asking as they apply, they were the wrong questions anyway. So as I leave, ile part nisho tu nitawaambia, hii game ya entrepreneurship ni kama una jump off a cliff, alafu una learn how to fly along the way. Thank you.